Na huu ujumbe ambao Dr. Fred Matiang'i ameushia ikiwa ni ujumbe wake wa mwisho kwa Wakenya baada ya kuweza kuexit ama kuweza kumkabidhi Professor Kithure Kindiki, Minister of Interior hapa nchini Kenya. Kama vile unaona hapo kwa screen mtazamaji, Dr. Fred Matiang'i ametoa huu ujumbe wake wa mwisho kwa Wakenya akisema kwamba yeye kama ameweza alifanya kazi yake jinsi ambavyo alikuwa ameitwa aifanye, lakini pia unafahamu kwamba Dr. Fred Matiang'i kuna baadhi ya vitu ambazo alizifanya ambazo Wakenya wengine hawakuweza kufurahia, lakini pia wengine wameishi kusema kwamba Dr. Fred Matiang'i ndio alikuwa amefit sana kwa hiyo nafasi ya Indiria, lakini pia wakisema kwamba watakuwa wanangojea sasa waone kama Professor Kithure Kindiki atakuwa anafit katika zile viadu zake Dr. Fred Matiang'i. Lakini tuachie maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jetan Media kwa habari zaidi. Mimi najulikana kama Jetan, hii Jetan Media, endelea kubaki hapa Jetan Media kwa habari zaidi. Bye bye.